Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati huu namshukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi ambapo tutaenda kusikia neno la Mungu mara nyingine tena. Na tutasikia neno la Mungu, na kichwa cha ujumbe wangu ni the results of pleasing God. The results of pleasing God. Matokeo ya kumpendeza Mungu. Na ningependa tuangalie mistari miwili. Tutaangalia Yohana, Injili kulingana na Yohana mlango wa 8 mstari wa 29, na kisha Mathayo mlango wa 3 na mstari wa 17. Biblia inasema hivi katika Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa 29: and he who sent me is with me. The Father has not left me alone, for I always do the things that please him. Pia Mathayo mlango wa 3 mstari ule wa 17 inasema hivi: and suddenly a voice came from heaven saying, this is my beloved son in whom I'm well pleased. Nimesema ya kwamba nataka kuzungumzia kuhusu matokeo ya kumpendeza Mungu. Kwa sababu hawezi kumpendeza Mungu na ikawa ya kwamba hamna matokeo, hamna faida. Ni kama tu jinsi ambavyo hata wanadamu katika maisha ya kawaida, mtu akimpendeza mwingine kuna matokeo. Yule ambaye amependezwa, kuna kitu ambacho ndani ya moyo wake anasikia kwamba amebeba, na wakati mwingine unapata ya kwamba hata kuna kuzawadiwa. Mambo kama hayo yanatendeka. Hivyo ndivyo ilivyo na Mungu wetu. Ukimpendeza, kuna mambo ambayo yanakuwa ni matokeo na yanakuwa ni baraka katika maisha ya mtu. Maneno ambayo tumeyasoma, na haswa mlango ule wa 3 wa Mathayo mstari wa 17 ambao unasema ya kwamba na sauti ikasikika kutoka juu, ambayo inasema ya kwamba huu ni mwanangu nimpendaye. This is my beloved son in whom I am well pleased. Ya kwamba Mungu alishuhudia kutoka juu mbinguni na kusema ya kwamba huyu Yesu, huyu ambaye mnayemuona, ni mwanangu nimpendaye, maana yeye hunipendeza, ama yeye aliyenipendeza ama anipendezaye. Na ushuhuda unatoka kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Yesu aliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na niseme ya kwamba ukimpendeza Mungu, yeye mwenyewe atakuwa na ushuhuda wako, atabeba ushuhuda wako. Lakini sasa nataka tuongee kuhusu matokeo, faida ambazo utakazozipata. Faida namba moja ni kwamba Mungu atajibu maombi yako. Ukipendeza Mungu, ni lazima atajibu maombi yako. Mlango wa kwanza, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 21 na 22. Biblia inasema hivi: beloved, if our heart does not condemn us, we have confidence toward God, and whatever we ask, we receive from him, because we keep his commandments and do those things which are pleasing in his sight. Ya kwamba wapendwa, tukiwa tuna uhakika na Mungu na hatuhukumiki ndani ya mioyo yetu, tukiomba maombi tutapokea majibu ya maombi yetu, kwa sababu tunatii sheria za Mungu na kuyafanya yale ambayo yanampendeza. Hii inadhihirisha wazi ya kwamba tukimpendeza Mungu, maombi yetu tunapoomba yatajibiwa. Chochote tunachouliza Mungu, kumuitisha Mungu, kwa hakika anatutendea, anatupa yeye.
Nitaka kusema namna gani? Nataka kusema hivi ya kwamba hakuna kitu kizuri kama maombi ya mtu yakijibiwa. Hakuna jambo ambalo linamfurahisha mtu ama kumuinua mtu kama wakati ambapo unapoomba na Mungu anasikia maombi yako. Nakumbuka wakati mmoja Yesu alishuhudia hadharani wakati wa kifo cha Lazaro. Alipoenda pale kwenye kaburi, alisema maneno haya ya kwamba, Baba, na kuomba kwa sababu wewe uyasikia maombi yangu, na nikiomba unanijibu. Na alijua, na alikuwa anajua kwa uhakika ya kwamba maombi ya kumfufua Lazaro Mungu atayasikia na atamfufua Lazaro. Na tunashuhudia na kuona ya kwamba kwa hakika Lazaro alifufuka. Na hakuna kitu kizuri kama kujua ya kwamba jambo unaloliombea Mungu atalisikia, Mungu atajibu maombi. Hiyo ni faida namba moja, na hiyo ni hakika ya kwamba kwa sababu ya kutii Mungu na kufuata maagizo yake tunampendeza na yeye, na sisi tukiomba maombi yeye atatujibu. Faida ya pili ama matokeo, nisema ya kwamba faida ya pili ni kwamba utakuwa na amani na adui zako, ama adui zako watatafuta kuwa na amani na wewe. Katika kitabu cha Mithali mlango wa 16 mstari wa 7 Biblia inasema hivi, when a man's ways please the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him. Ya kwamba mtu ama mwanadamu akimpendeza Bwana Mungu, anasababisha maadui zake kutafuta amani na yeye. Hebu fikiria wale wanaokuchukia, wale ambao hawakutakii mazuri, wale ambao wanatafuta kuanguka kwako. Adui anatafuta amani na wewe kwa sababu umempendeza Mungu. Mungu mwenyewe anasababisha kwa njia yake ambayo haiwezi ikaeleweka, jinsi ambavyo maadui wako watajiuzuru kutokana na mambo ambao wanakutakia na kutafuta amani na wewe. Nakumbuka wakati mmoja nilimfanyia mtu kazi, na katika malipo tukabishana kidogo, akawa yeye ameamua kabisa hata nilipa. Lakini nikamwambia pana, maana kwa sababu nimefanya ile kazi, ninaomba unilipe kile ambacho kinachonistahili. Kwa machungu sana alinilipa. Lakini akaniambia kwamba, na wewe nitahakikisha kwamba umehama. Na nilipotafuta kujua yeye ni nani, nikapata kujua ya kwamba yeye alikuwa ni mchafu. Alikuwa mahali ambapo anafanya kazi yake ya uchawi, ingawaje alikuwa na kabiashara, lakini alikuwa kabisa ni mchawi. Na akaniambia haya maneno ya kwamba, nitahakikisha ya kwamba na wewe umejuta. Kanilipa pesa zangu na akaondoka. Kesho yake kama kawaida, nikifungua kazi, makastoma alikuwa nakuja asubuhi na mapema, kila siku asubuhi na mapema. Lakini kesho yake nilipoenda kufungua kazi, wateja hawakuja. Masaa yakasonga hadi saa 7, hakuna hata mteja hata mmoja. Ikaenda ikafika mpaka hadi saa 9. Ilipofika saa 9, sijui wateja waliambiana namna gani, walikuja kama mkutano. Wakawa wamejaa mahali pale na wakawa ni wengi kabisa. Na ikawa mahali pale, maana nilikuwa natengeneza baiskeli, ikawa mabaiskeli zimejaa mahali pale, kazi ikawa ni nyingi, wateja wakawa ni wengi. Na nilipokumbuka maneno ya yule jamaa, jinsi ambavyo alivyosema, nilianza kuingia kwenye maombi. Na nilipoomba, Mungu aliyasikia yale maombi, na saa 9 akaleta wateja. Wakati huo wa saa 9, yule ambaye alikuwa ni mchawi akaja.
akapata baiskeli ambazo ziko mahali pale, wateja ambao wako mahali pale walikuwa ni wengi mno. Akakuja akaniambia, akaniita kwa jina, akaniambia, kwa hakika nimejua ya kwamba unaye Mungu anayeishi. Na sasa mambo yako mimi nimeachana naye. Hiyo nashuhudia, alishuhudia na kuonyesha ya kwamba yeye ameanza kutafuta amani na mimi. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa ya kwamba maadui wako watatafuta amani na wewe. Watakuwa na amani na wewe. Na hiyo ni faida kuu katika maisha ya Ukristo. Wakati ambapo adui anatafuta amani na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu umempendeza Mungu. Faida ya tatu nikimalizia ni nguvu za kushinda. Nguvu za kipekee. Wacha niseme ya kwamba nguvu za kipekee za kushinda. Special overcoming power. Utapata nguvu za kushinda ambazo ni za kipekee. Na ni kushinda nini? Wakati ambapo Mkristo anapoishi, kuna mambo mengi ambayo yametuzunguka, na haswa majaribu, vita. Na mara nyingi wa Kristo huenda chini, ama roho zao kushuka chini, na hata wengine kurudi nyuma kwa sababu ya kushindwa ndani ya maisha yao. Hawana nguvu za ushindi, hawana nguvu za kushinda dhambi, hawana nguvu za kushinda mateso. Biblia inasema hivi katika Ecclesiastes chapter number 7 and verse 26, inasema hivi: I find more bitter than death the woman whose heart is snares and nets, whose hands are fetters. He who pleases God shall escape from her, but the sinner shall be trapped by her. Hapa Suleimani anaongea kuhusu mwanamke kahaba. Anaongea kuhusu mwanamke ambaye ni mtego. Anaongea kuhusu mwanamke ambaye mtego wake ni kuangusha wanaume, ni msherati. Na kazi yake ni kuwavutia wanaume katika matendo yake. Na nifafanue kidogo niseme ya kwamba tunaambiwa ya kwamba anayempendeza Mungu, yeye Mungu humuokoa. Wakati ambapo Biblia inazungumzia mwanamke msherati, inaongea kuhusu ni mfano wa matatizo, ni mfano wa dhambi, ni mfano wa majaribu. Na hapo ndio tunaambia kwamba mtu huyo anayempendeza Mungu, Mungu atamuokoa, atatafuta njia ya kumuokoa. Wakati ambapo unaingia kwenye majaribu, wakati ambapo unaingia kwenye matatizo, wakati ambapo shida imekukumba na unashindwa utaelekea wapi, kama wewe ni mtu anayempendeza Mungu, Mungu atatafuta njia yako ya kukimbilia, atatafuta njia yako ya kupenya, atatafuta njia yako ya kukuokoa, kwa sababu unampendeza Mungu. Mpendwa, faida hizi ziko. Faida hizi tatu ziko. Mungu atajibu maombi yako ukimpendeza. Mungu atafanya adui zako kuwa na amani na wewe ukimpendeza. Mungu atatengeneza njia ya kukimbilia, kutoroka shida, matatizo na dhambi ukimpendeza. Hebu na tutafute kumpendeza Mungu. Maana tukimpendeza, hizo faida tatu ni lazima zitatendeka katika maisha yetu. Lakini tambua ya kwamba hauwezi kumpendeza Mungu kama kwanza haujapeana maisha yako kwake. Kama haujakubali Yesu atawale maisha yako nawe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Mpendwa, ni vyema kama utakubali Yesu atawale maisha yako. Na ni rahisi ndio uanze safari ya kumpendeza Mungu na kupata hizi faida ambazo zinatokana na kumpendeza Mungu. Na ni rahisi ukiomba maombi haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba siwezi nikakupendeza Mungu pasipo kusalimisha maisha yangu kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu zote.
nioshe na damu yako uliyomwaga pale Calvary. Bwana Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Kama umeomba hilo ombi, kwa hakika sasa umefanyika mwana wa Mungu na tayari sasa unaanza umeanza safari ya kumpendeza Mungu. Jambo moja ambalo ningependa ufanye ni utafute kanisa linalohubiri wokovu. Na kwenye lile kanisa hatafuta mchungaji ama kiongozi yeyote, muelezee jinsi ambavyo ulivyookoka. Watakujulisha katika darasa la waaminio wapya na utakuzwa katika njia za kumpendeza Mungu. Ishi maisha ya uteua, tafuta njia ya kumpendeza Mungu na kwa hakika utavuna faida za kumpendeza Mungu. Wewe unayenisikiliza na haujaokolewa, nisikize ya kwamba jehanamu iko kwa sababu ya wale ambao waliokataa injili, wale ambao walikataa Yesu Kristo. Na kwa wale ambao waliomkubali Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, uzima wa milele upo, ambapo watakaa maisha ya milele wakiwa na furaha ndani ya Mungu milele na milele. Tafuta kuokoka, tafuta kusalimisha maisha yako kwa Yesu Kristo. Mungu awabariki. Hebu na tumpendeze Mungu ili tupate zile faida. Na Mungu awabariki sana. Amen.